Muda wetu huu wa kwenda kuketi na kunena kwa uketo ikawa ibra kwa wenye fikra fatashi. Hapa tutakwenda kupiga mbizi, hapa tutakwenda kuchimba, hapa tutakwenda kuibua, hapa tutakwenda kudadavua na tutakwenda kukupa tathmini na uchambuzi wa kina wa kile ambacho tunaanza nacho kwenye soka letu, na moja kwa moja tuanzie pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Habari kubwa, timu ya wananchi Young Africans wamerejea kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania bara baada ya ushindi wa mabao mawili kwa nunge dhidi ya Fountain Gate FC, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha katika mchezo na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Mabao ya wananchi Young Africans yamefungwa na Pacome Zouzoua dakika ya 52 na Laurindo Depu dakika ya 54 ya mchezo na kufikisha jumla ya alama 66 wakiongoza katika msimamo wa ligi. Baada ya wenyeji Fountain Gate kukubali kichapo cha mabao mawili kwa mtungi kutoka kwa wananchi Young Africans, makocha na wachezaji wa timu zote mbili wametoa tathmini yao kuelekea baada ya mchezo huo kumalizika. Tutakuja kusikia kile ambacho makocha wamezungumza kuelekea kwenye mchezo huo, lakini kwa sasa ngoja tuangalie mabao kwanza, namna ambavyo mabao yalivyofungwa kwenye mchezo huu, walao tujiridhishe, maana jana kulikuwa kuna mechi nyingi, wengine pengine walipitwa, na baadaye tutakuja kutazama mahojiano ya makocha na wachezaji wa timu zote mbili. Kwa sasa tuangalie bao la kwanza la Pacome Zouzoua, baadaye tutaliangalia bao la pili la Depu. Mwamnyeto katikati ya duara, bado kuna mpira nahodha. Amechagua pasi ndefu kwa Mudathir. Anaingia Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua. Wananchi ndio ambao wanasikika hivi sasa. Anajiosha baada ya kipindi kirefu kutoziona nyavu. Sasa anaziona nyavu za wapinzani. Alazimisha mwenye akapita katikati yao. Machupa kapili, hii imekuwa nzito sana mbele lango lake. Pasi ndefu, Mudathir haya basi. Pila ambao nigusa kwa kichwa, akalazimisha Pacome Zouzoua katikati ya mchezaji wa Fountain Gate. Msumari wa moto unapita. Muda aligonga kichwa, mpira ambao ulimgonga Shabani Pandu. Bado mpira huru ndani ya box. Pacome alikomaa. Hakutaka kwenda chini kirahisi. Alikomaa. Nyanyua mpira mrefu ule. Anapokea mpira Maxi Nzengeli. Ninginiza cross nyingine kwa Okelo, anashirikana Depu. Dakika moja imepita tangu Yanga wapate utangulizi. Laurindo Aurelio Depu anaongeza wigo tena kwa wananchi. Anawapa mateso Fountain Gate. Waliamini mfupa huu wanauweza, lakini ni mfupa mzito kwao. Fountain Gate akifunga bao lake la 7, Aurelio Depu. Naambiwa hao ni watoto wadogo. Ni Laurindo Olerian Malia Depu akifunga bao la pili kwa wananchi Young Africans, na kwa matokeo hayo sasa Yanga inasalia kuwa kinara katika msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania bara wakiwa wamekusanya alama 66 katika michezo 27, huku Fountain Gate wao wakiwa nafasi ya 10 wakiwa na alama zao 29 na ikishuka dimbani mara 27. Mchezo huo ulikuwa ni wavuta ni kuvute, mengi yalijitokeza katika uwanja ule wa Sheikh Amri Abeid ambapo Duke Abuya wa Yanga alichaguliwa kuwa ndiye mchezaji bora wa mchezo huo. Baada ya mechi kumalizika, tukasikia kile ambacho makocha wa timu zote mbili wamekizungumza.
sana kwa kuwa man of the match. Si mimi tu ni kwa the whole team. It was a bit difficult kuanza, lakini the important thing ni kupata 3 points. Ni for the team, si mejali si mimi. Yaani kilichotuangusha zaidi sana, si tulianza tumeanza na nguvu sana, tumetumia nguvu sana kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tumekuja kutumia nguvu, lakini tukiwa tunatumia nguvu tunakosa nafasi kidogo, watu tempo inashuka. Lakini all mchezo mzuri. Nadhani walimu wameona makosa tuliyofanya, tutakuwa zaidi bora zaidi, mechi ambayo inakuja tutakuwa sawa. Unajua wanapoteza mechi 2 mfululizo, tumetoka kukutana na Azam, tumetoka crucial game, umetoka mechi ya pili kukutana na Yanga crucial games. Sio kitu rahisi, lakini bado naendelea kuwapongeza vijana wangu. Ukiondoa makosa madogo ambayo wameyafanya, naamini kwa mechi zijazo tutafanya vizuri. Alhamdulillah, very difficult game. It was a bit strange in the first half. I thought we started off a little bit slow, but second half we were much better. We upped the tempo a little bit. We stretched their defense a little bit more, and it allowed us more spaces to operate. So the most important thing was to take 3 points. And alhamdulillah, 2-0, 3 points in the bag. We go to the next one. Tumeanza kusikia kile ambacho amekizungumza mchezaji bora wa mchezo huo Duke Abuya, lakini baadaye pia tumemsikia mchezaji wa Fountain Gate akizungumza kwa niaba ya wachezaji. Baadaye pia tukamsikia majeshi Baba Isaya, Fred Felix Minziro Kataraia akizungumza namna ambavyo mechi ilivyokuwa, na mwisho kabisa tumemsikia Abdul Hamid Muallin akizungumza kwa niaba ya kikosi chake cha wananchi Young Africans. Anasema dakika 45 za kwanza hazikuwa nzuri kwa upande wao na hawakucheza vyema, lakini baadaye walirejea kipindi cha pili na kusawazisha makosa ambayo walikuwa wakiyafanya, na hatimaye timu yake imerejea kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania bara. Sasa kwa mkao wa utulivu na fikra ya kinifu, karibu tupige mbizi katika Bahari ya Maarifa. Muda wetu sasa kwenda kwenye utopezi wenyewe. Idi Naonga, utopezi ndo nini? Utopezi? Hii utopezi siku zote inakusumbua inasumbua. Tunatopea. Ndo utopezi. Kwenye kutopea kule ndio sawa sana kusema tunakwenda kwenye utopezi. Tutakwenda kuchimba sasa. Twende kwenye utopezi. Kipindi cha kwanza walifanikiwa wapi? Kipindi cha Fountain Gate. Kipindi cha pili walifeli wapi? Fountain Gate. Kwenye utopezi. Tunatopea sasa. Tutopee. Sasa kwa sababu na wewe unatopea, wewe unakuwa mtopezi. Mimi ni mtopezi. Kwa sababu jukumu lako wewe ni kutopea. Sawa. Kwenda kuzungumza kwa nini ndio traje anacheka. Nilikuja ndani ya utopezi kuna matope. Hapa tunatopea kwenda kuzungumza kwa mawanda bwana. Nimemsaidia. Hebu topea bwana mzee wangu. Kwani msije mtopezi. Bwana, kwanza ilikuwa ni mechi nzuri sana ya kuitazama kwenye eneo la kimbinu, kwa maana eneo la kiufundi kwa Minziro pamoja na Abdul Hamid Muallin, lakini qualities kwenye mabenchi yote mawili ndio ambayo yameamua kile ambacho unakuwa nacho, lakini pia kwenye kile ambacho unakitumia na tafsiri ya kile ambacho umekuwa nacho ndio daraja kubwa ambalo limetupa matukio haya, ambayo Yanga ameondoka na alama 3 lakini pia amefunga mabao mawili. Kwenye kipindi cha kwanza ambacho Minziro, umemsikiza Duke Abuya, kocha naye amezungumza hapo, ilikuwa ni mechi nzuri kweli kuicheza, kwa sababu kwenye test ambayo Fountain Gates alipata dhidi ya Azam FC, unategemea kwa mwalimu aina ya Minziro angeweza kuitumia pia kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu walimu wengi kucheza dhidi ya timu kubwa, vitu vingi sana unaifahamu, rhythm ya Yanga unaijua, pattern zake za uchezaji, wanavyoanza mashambulizi yao unafahamu, unajua tu kwa Young Africans lazima build up yao taanzia chini kwa Diara, then anaweza akapigiwa Bakari Nondo Mwamnyeto, anaweza akaisukea pasa akapiga mpira wa mbali, ama Duke Abuya akadrive team kutoka katikati, then akasukea pass kwa Alan Okelo, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli ambaye drive team, ama wachezaji wengine ambao watafanya hivyo, na wataenda kumkuta Depo ambaye alikuwa ni mtu ambaye kwenye hii mechi alikuwa amesimama hapo. Kwa hiyo Minziro ambacho amekifanya, kwanza aliwanyima huo uhuru, aliweka mabeki wawili ambao wote wana kasi, Obi Nawara kwenye upande wa kushoto, Jimson Mwanuke kwenye upande wa kulia, huyu anaweza pia kucheza kwenye wing back. Eneo lake la ulinzi alikuwa bwana mmoja anaitwa Shaban Pando pale, pamoja na yule mlinzi wa zamani wa Namungo ambaye ni captain wa hii timu, jina limetoka kidogo hapo, Derrick Mukombo alika hapo. Kwenye eneo la kiungo alikuwepo Mgunda, Ismail Aziz Kada ambaye tumemzoea akiwa anacheza kwenye eneo la wing. Jana mwalimu
alimweka kwenye eneo la midfield, kwenye eneo la kati, angemsaidia kazi nyingi za kuchunga hatua ambazo Juke Ogabuya alikuwa nazo pamoja na Max Nzengeli. Ilimlipa hiyo alikuwa nayo na Henry David kwenye upande wa kushoto, Juma Issa Abushiri, Obas ambaye alikuwa anacheza kwenye eneo lake la mwisho pamoja na Mukono ambaye alikuwa anaingia sana kwenye eneo la kiungo. Hapa mapambano mengi Fountain Gate walishinda, lakini swali lilikuwa ni moja tu, hii nguvu ambayo walitumia kwenye kipindi cha kwanza wange sustain mpaka dakika 90 za mchezo? Swali lilifunga kwenye fumbo la eneo hilo. Walipunguza sana athari za Max ambaye alikuwa anahesabu sana hatua zake. Tulikuwa tunamzoea angekuwa mtu ambaye ana stretch, anatoka kwenye eneo katikati la uwanja anaenda hadi mwisho. Alikuwa na safari chache mno kwa sababu Obina Awara na Henry Davis kwenye upande huu wa kulia wa yao walikuwa wanafanya kazi kubwa sana ya kwenda na kufanya mashambulizi, walikuwa wanafanikiwa, lakini kwenye eneo la mwisho la Obas alikuwa hayupo makini kwenye kumalizia, labda walikuwa na uoga, walikuwa na hiyo pressure. Lakini pia Juma Issa Abushiri kwenye 1v1 mara kadhaa alishinda dhidi ya Mohamed Hussein, bado narejea tena walikuwa na huo makini wa kwenda kumalizia. Unaenda second half unarudi nguvu ambayo umeitumia. Mimi kuna mwalimu wangu mmoja wa mpira aliniambia moja kati ya vitu ambavyo wachezaji wengi wao wanafika kwenye timu za madaraja ya kawaida, mkienda kwenye vyumba kubadilisha nguo, kwenye ile nguvu mlioanza nayo kwenye kipindi cha kwanza huwa inabadilika kabisa mnaporejea kwenye kipindi cha pili. Hata mabao kama umeyatazama ni second half, dakika za mwanzo kabisa walifungwa na mwalimu, ambacho walikichange, alikopi na kupesa kama kwenye mechi kama umefuatilia Ufaransa dhidi ya Senegal. Pacome alikuwa anatumia hatua nyingi sana kutoka kwenye eneo la pembeni. Mwalimu aliswitch tu, ambaye Pacome kaa hapa katikati, mipira ikija utakuwa unatumia muda mfupi, una skills, una targets, then bang anafunga bao la kwanza. Hamjakaa vizuri, timu ambayo ikishafungwa, timu ambayo ilikuwa inakaba kwenye low block kwa muda mrefu itafunguka, itajiachia, kwa sababu Yanga kwa ruhusu hilo Fountain wacheze, then Depo anafunga bao la pili. Kwangu niliamini mechi imemalizika pale na ikawa hivyo pia. Huyu ni Idi Nonga akitabahari kuzungumza kwa mapana na mawanda yake, na tulikubaliana awali kwamba atakwenda kutopea. Sasa jukumu lako, wanda ni wako. Na utopee. Sasa wewe naikaribisha. Wewe sasa ndio muda wako na wewe kwenda kutobahari. Nakaribisha. Moja dakika za hatari kwenye uwanja wa mpira miguu kitaalam ni dakika ya kwanza mpaka 15. Yes. 30 mpaka 45, 45 mpaka 60. Kipindi cha kwanza kiliisha. Mwalimu wa Fountain Gate, Felix Miziro, alitakiwa wakumbushe wachezaji wake kwamba kipindi cha pili, moja dakika hatari ambazo tunapaswa kujichunga ni kuanzia tunapoanza kuingia dakika 45 mpaka dakika 60. Kwa sababu pale zile ni dakika ambazo timu yoyote inaweza kukusurprise. Either wewe uwe unamsurprise au wewe wakusurprise. Ndicho ambacho Yanga walichokifanya. Walizitumia vizuri zile dakika za kiufundi, kwa maana ya uwanja wa mpira wa miguu. Unaziangalia kuanzia kipindi cha pili dakika 45 mpaka dakika ya 60 tayari magoli mawili yameshaingia. Hilo ni kosa ambalo wameenda kuadhibiwa, kwa sababu hawakuwa na ile focus ambayo walimalizia nayo dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kitaalamu hapo naweza kuwa tukamsifu zaidi mwalimu wa Yanga, Mwalimu, na kuwasifu wachezaji wake, kwa sababu wameenda kuziapply kwa vitendo katika uwanja wa mpira miguu na kupata matokeo mazuri, na mechi ikawa imemalizikia hapo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Fountain Gate walitakiwa wakumbuke kwamba wanakutana na wachezaji wenye ubora mkubwa. Ni kitu ambacho wapaswa kukumbuka, kwa maana timu ambayo ina wachezaji wenye ubora mkubwa inaweza kuwa mwalimu asiwe na siku nzuri kazini, kwa maana mbinu, ufundi, vile vitu ambavyo vinaweza kuadhibu wewe timu pinzani, lakini mchezaji mmoja mmoja anaweza kuwa solution kwa upande wa mwalimu. Kipindi cha kwanza mwalimu wa Yanga alizidiwa, kwa maana alishindwa kumfungua mwalimu wa Fountain Gate, kwa maana mipango ya mwalimu wa Fountain Gate ilikuwa bora zaidi. Lakini sasa kipindi cha pili, pengine mwalimu wa Yanga, mwalimu akamwambia, hapa sasa tukiondoa mbinu na ufundi, naombeni wachezaji wangu msiniangushe. Sasa ndo tunaanza kuangalia quality ya Pacome, quality ya Depu, quality ya Mudathiri. Wachezaji wa Yanga wana quality ya hali ya juu ambayo inaweza kuamua mechi bila kutegemea sana mbinu za mwalimu ambazo zinaweza kwenda kuapply uwanjani.
Bana, ni Deo Trafi huyo akizungumza namna ambavyo mchezo ulimalizika, na baada ya mechi hiyo kumalizika, bila shaka sasa mbio za ubingwa na nafasi ya 3 na ya 4 ni kama vile zinaendelea kushindaniwa kwenye msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara. Ukiangalia mechi ambazo zimesalia kwa wananchi Young Africans, utaona mechi ambazo zimesalia kwa Yanga Juni 24, Yanga na Azam FC. Mechi hii inaarifiwa itachezwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, lakini pia utaishuhudia Young Africans dhidi ya TRA United, Yanga wakiwa wenyeji katika mchezo huo na JKT Tanzania wakiwa nyumbani dhidi ya Young Africans. Ndio mechi zao zilizosalia kwenye ligi kuu NBC Tanzania Bara. Lakini kama ambavyo inajulikana, hizo ni mechi ngumu sana kwa hakika. Tukipata wasa tutakuja kuzizungumza kwa kina. Lakini sasa tuangazie mchezo mwingine wa ligi kuu NBC Tanzania Bara ambao ulichezwa jana katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo maafande wa JKT Tanzania wao walikuwa wenyeji dhidi ya maafande wa Jeshi la Magereza Tanzania Prisons, na mpaka dakika 90 zinakwenda kukamilika walikuwa ni maafande wa Jeshi la Magereza Tanzania Prisons ambao walipata ushindi wa bao moja kwa bila, bao la mkwaju wa penalty ambalo limefungwa na George Enoch Mpole dakika ya 45 ya mchezo huo, na kuwasogeza nafasi moja juu na kukaa kwenye nafasi ya 14 alama 26, ikimshusha Mbeya City kwenye nafasi ya 15. Tukajikumbushe namna ambavyo tukio la penalty lilivyotokea na bao lilivyofungwa na George Enoch Mpole. Anamwambia tulia tuli mithili ya maji mtungini. Mpole 1 2 3, tazama hiyo. George Mpole anaikumbisha kwenye kamba. George Enoch Mpole akiwaambia mafande wa JKT Tanzania, mguu pande, mguu sawa, komendo haraka, mbele tembea. Wanawasweka korokoroni maafande wa JKT Tanzania. Ilikuwa ni George Enoch Mpole baada ya kuangushwa kwenye eneo la hatari. Kiungo mshambuliaji Abdul Karim Francis Segeja, pasi moja hasanati, pasi ya viwango. Mayona hiyo square pass ama penetration pass ambayo ilipigwa na Selemani Ibrahim, maarufu anamuita Boban. Tangu nianze kutangaza mpira sijawahi kumuona Selemani Ibrahim akitabasamu au akicheka. Boban ndo alipiga hiyo, alipiga. Hebu ngoja Mtozi, naona kama imempendeza atuletee tukio lenyewe kwanza. Ndio. Alafu Idi uanzie kuchambua kwenye tukio. Hebu tuliangalie tukio lenyewe. Kelvin Abasalim Sengati anafanyiwa madhambi kwenye eneo la hatari, mwamuzi anafunika maguu 12 ya mtu mzima. Kelvin Abasalim Sengati, Pasco Musa Mambi ndani ya 18 anafanya madhambi, mwamuzi anaona isiwe tabu. 1 2 3. George Mpole anamuomba mwamuzi kwamba aende kutenga tena mpira ule. Umeondoka na mwamuzi amekubali. Anamwambia mbona nagusa mara 2, anamwambia tulia tuli mithili ya maji mtungini. Mpole 1 2 3, tazama hiyo. George Mpole anaikumbisha kwenye kamba. Tumpongeze sana Mtozi wetu. Ametuletea tukio lenyewe namna ambavyo limekuwa. Selemani Ibrahim anapiga pasi ya kupenyeza kwenye eneo la hatari, na Kelvin Abasalim Sengati jezi nambari 60 anafanyiwa madhambi. Karibu sana Edi Nonga. Na Pasco Musa. Ilikuwa ni pass elekezi, pass ya maamuzi ambayo ilitoa direction ya mpira uelekee wapi na nini kifanyike. Ni pass ya maelekezo kwa kifupi, na Kevin Sengati kwa bahati nzuri alikuwa yupo kwenye mwendo, na Pasco Musa tayari mtu ambaye anakufuata na kuzunguka nyuma alikuwa na faida kubwa sana zote, kwa sababu kama mtu utamcheza behind ya mtu ambaye yuko nyuma yako, inakuwa ni moja kwa moja ni mkwaju wa penalty. Hata reaction ambayo kama uko unaiona kwa wachezaji JKT kulikuwa hakuna doubt kuku kishingo hiyo. Kulikuwa hakuna doubt yoyote ambayo kwenda kwa mwamuzi. Kwa ilikuwa ni penalty halali. Sikumwona Pasco Musa angekuwa na jitihada nyingine zaidi ya kufanya vile. Labda angesubiri aone angefanya nini Kevin Sengati dhidi ya Ramadhan Charamanda, lakini yeye aliamini labda ambacho amekifanya, ana miguu mirefu, labda angewin mpira, lakini bado inakataa. Alikuwa yuko mbali kweli kweli kupata kwenye huu mpira, kwenye hili tukio ambalo linafanya
kufanyika. Ulikuwa unamwona tension yake moja kwa moja ilikuwa ni kumchezea madhambi. Ningekuwa kwenye eneo lake ama ningekuwa sehemu ya Ahmad Ally, kwangu ningemwambia angeweza kusubiri zaidi, kwa sababu kwenye engo ambayo alikuwepo Kevin Sengati, kwenye engo alikuwepo Ramadhan Charamanda, labda angeweza kupressurize na mechi ilikuwa bado kipindi cha kwanza. Kwa hiyo mimi ningeenda kwenye eneo hilo, lakini mkojo wa penalty ulikuwa halali ambao ulikuwa una wasiwasi wowote, na reaction za wachezaji wenyewe. Mtu aliyofanya kosa alikuwa anasubiri nini ambacho kinaweza kutokea na ikatengwa hivyo. Deotraf, JKT Tanzania michezo 5 bila kupata ushindi. Mara ya mwisho katika uwanja wao wa nyumbani ilikuwa ni mwezi uliopita tarehe 9, tukashuhudia wakipata bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa wanakwenda kwenye mchezo wa 6. Mechi yao ya mwisho kama utakumbuka hapa kabla ya mechi ya jana ilikuwa ni mabao 2-1 dhidi ya Singida Black Stars. Walipoteana. Nini kimewakuta JKT Tanzania? Pengine ni sema mguu mbaya ambao wanaweza kumaliza nao kwa sababu ni michezo ya mwisho. Lakini ukizungumza unasema kiufundi sasa. Ndio. Unabidi ufuatilie historia ya kocha na ujue sifa zake akiwa anaanza ligi na akiwa anamaliza ligi. Ndio. Moja ya historia ya kocha Ahmed, kocha wa JKT, hata kipindi ambacho alifundishaga Tanzania Prison kwa muda mfupi. Ndio, kwa muda mfupi. Mwanzoni huwa anaanzaga vizuri. Lakini mwishoni huwa anamalizaga vibaya. Hata kipindi cha mwisho ambacho anaondoka Tanzania Prison, takriban michezo 5 mpaka 6 nakumbuka, ilikuwa ni sare tu. Kwa hiyo pengine ile historia yake inaendelea kumuathiri katika michezo ya mwisho ambayo anakuwa yeye ndio kocha mkuu. Michezo ya mwisho JKT ambayo tunaishuhudia mpaka sasa hivi raundi ya 27 na 28, unaona JKT ikiwa na suasua kwenye kupata matokeo ya ushindi. Kwa maana historia yake inaendelea kumuathiri, historia yake inaendelea kuitafuna JKT katika mipango yake ya kiutendaji katika uwanja wa mpira wa miguu. Hilo jambo ambalo tunazungumza sasa details za kihistoria. Lakini ukiangalia detail nyingine ambazo za uwanjani, ukifuatilia viwango vya wachezaji wa JKT katika hii michezo ya mwishoni ni kama vimeanza kudrop, vimeshuka. Vimeanza kudrop taratibu. Na Deotraf, ukiangalia Tanzania Prisons wameshinda michezo 3 mfululizo. Ameshinda kwenye uwanja wa Pamba pale CCM Kirumba ile mwanzo. Mechi ya pili anafungwa Pamba CCM Kirumba, ametumbukia pale na ametoka nyuma. 3-2. Ilikuwa ni comeback ya viwango kwa Majanga. Alifunga goli moja aingia hadi kwenye nyavu. Wakakutana na Mtibwa tena. Dodoma. Dodoma ndio walirovu. Kwa chuma 3-1 na kuteboreshwa tebwere. Timu za hatari. Na wamekuja JKT wamekaa vibaya, wamekutana na chuma moja ya maana mno. Hakuna timu za hatari ambazo kupata ushindi katika michezo 3 mtawalia. Kuna ashiria kitu gani kwa Tanzania Prisons ambayo kwa hakika haipo kwenye nafasi nzuri na wamesogea nafasi moja, wamewashusha sasa ndugu zao Mbeya City pale chini. Nadhani ilikuwa ni karata muhimu sana ya kumtoa kwanza Zekedia Otieno. Ziko namkumbuka yule mzee wetu kutoka Kenya, japo ilikuwa ni late kidogo, lakini walijaribu hiyo kuweza kuiona ili kuweza kujikomboa kwenye msimu wao. Kwanza Shedrack Nsajigwa Mwandemele Fuso, wajihi wake yeye mwenyewe akiwa anacheza ni mtu ambaye huwa anaamini aishi mpaka aishi. Akiwa beki wa kulia tangu akiwa na kikosi cha Prisons alianzia nayo hapa, then akaenda Yanga mpaka national timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, akapita Trans Camp, akati anatoka hapa Trans ilikuwa inafanya vizuri sana kwenye championship. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye fiziki ni eneo lake la kwanza, lakini eneo la kinidhamu na eneo la mapambano ndio eneo lake la pili ambalo wanaamini huenda likamshindia mechi. Na then amekuja Tanzania Prisons, ukitoa kuwa ni taasisi ya hii ambavyo ilipo taasisi ya magereza ambayo sehemu ya kujituma ni sehemu ya kabisa, ni kujituma kutafuta matokeo ya ushindi, ni kila kitu ni first class lazima uwe nayo. Kwa ameingia kwenye hiki kikosi, hali ambayo wamekuwa nayo kwanza walikuwa wanatafuta starter kushinda mchezo mmoja tu ili kuweza kuamini. Waliipata hiyo, wakashinda huo mchezo, then wakawa wanaamini kwenye hiki ambacho wanakiamini. Kuna mechi ambayo walicheza dhidi ya Azam FC kama unaikumbuka, Sokoine, kama kuna mechi ambayo walitoka bila kufungana, kama si mlinda mlango Aishi Manula kwa dakika za mwisho kabisa Prisons kuondoka na alama 3. Ile mechi ya Sokoine Kwa turning point ilikuwa
ile pale, then walivyorejea kwenye uwanja wao nyumbani kulikuwa kuna matokeo wanatafuta, na bahati nzuri kwenye fixture yao kuna timu nyingi ambazo wanacheza nazo, wanalingana nazo kwenye eneo la uchezaji na kwenye eneo la ubora. Ndio hiki ambacho tunakiona hapa, wanachukua alama 3. Kwa faida yako mtazamaji, kwa sasa tuangalie mechi zilizosalia kwa maafande wa Jeshi la Magereza Tanzania Prisons na tuweze kuipata taswira. Je, wataweza kujinusuru kushuka daraja ama kwenda kucheza michezo ya playoff? Mechi zilizosalia kwa Tanzania Prisons, Juni 24 watakipiga dhidi ya Singida Black Stars, na Singida Black Stars watakuwa nyumbani katika uwanja wa Airtel pale Mtipa mkoani Singida. Lakini kama haitoshi, Juni 27 Tanzania Prisons wao watakuwa tena nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar, mechi ngumu kweli kweli, na watamaliza ligi msimu huu katika uwanja wa Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma dhidi ya maafande wa jeshi la dhidi ya Mashujaa. Tanzania Prisons wao watakuwa nyumbani dhidi ya Mashujaa wana mapigo na mwendo. Umepata gagaziko. Wako ugenini Prisons. Kuna namna leo mtozi ananikosha sana. Karibu sana bwana. Hizi ndio mechi za mwisho za Tanzania Prisons bwana Deo Trust. Dhidi ya Singida mechi ngumu sana kabisa. Fomu ya Singida kubwa. Wakina Mosi hawaelewi. Mosi ndio umo wana jambo lao. Wakina Hoso Mwako wamewaka. Hoso Mwako wamewaka. Unamzungumza Mishamo. Mishamo. Keke one the best midfield kwa upande wa ligi yetu. Ndio. Kutaka mpira na mpira pia kwa kutaka ni jambo ambalo ni bahati sana kwa upande wa mchezaji. Mpira wanautaka na pia mpira unamtaka. Kwa hiyo kwa upande wa mechi ya Singida wanabidi wangati meno kwelikweli, kwa maana ya kupambana mpaka tone la mwisho, tena wako ugenini. Kwa maana Tanzania Prisons watakuwa na mtihani mgumu sana dhidi ya Singida. Ndio. Mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa. Ndio. Huu unaweza kusema ni unawezekana kwa sababu Tanzania Prisons watakuwa nyumbani. Sio kwamba wafu kuzikana. Mtibwa naye ana kibarua kizito. Na unatazama pia na fomu ya Mtibwa. Alikuwa nao saizi. Fomu ya Mtibwa si nzuri. Fomu ya Mtibwa inategemea, wanasema siku nzuri kazini kwa upande wa wachezaji, waamke vizuri ili waweze kubadilisha fomu ya mchezo uliopita. Kwa kutazama mazingira ya fomu unaweza ukaihukumu Mtibwa tofauti na fomu ya Tanzania Prisons ambayo tumeiona ikianza kuonekana nzuri katika michezo mitatu mfululizo. Unataka kutuambia unaiona Mtibwa ikienda kucheza playoff safari hii? Yawezekana kwa sababu hawajaanza ligi vizuri na wanaenda kumaliza ligi vibaya. Pengine wamekuja na ile harufu ya championship. Wamekuja na mipango ya championship na wamekuja kukumbushwa kwamba hii sio championship, hii ni ligi kuu. Mipango ya championship ushinde michezo yote ili uweze kurejea ligi kuu, lakini mipango ya ligi kuu unatakiwa uweze kwanza kuwazuia wapinzani kutokana na quality yako. Bila shaka umeipata taswira halisi ya kipi ambacho kinaweza kwenda kujitokeza. Kwa hakika inawezekana sasa hivi kwenye nafasi ya kwanza na ya pili wala hakuna uhondo mkubwa sana, lakini kwenye na timu ambazo zinapambana zisicheze playoff na kwa mujibu wa ratiba ilivyokaa sio mechi za kukosa kuzitazama. Bana, mchezo mwingine ligi kuu NBC Tanzania bara ulikuwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, ambapo tumeshuhudia wanakaweka kama timu ya Pamba Jiji FC wakipepetana dhidi ya wakulima wa miwa kutoka pale mkoani Morogoro, timu ya Mtibwa Sugar, ambapo Pamba Jiji ilitoka kifua mbele kwa ushindi wa magoli 4-0. Nyota wa mchezo alikuwa ni Matthew Tegis Momanyi aliyeingia kambani mara 3, dakika ya 12, dakika 46 na dakika ya 48, huku Shafansiwa akifunga katika dakika ya 43 ya mchezo na kuweza kuwapa alama 3 muhimu Pamba Jiji FC. Pamba Jiji licha ya kushinda mechi dhidi ya Mtibwa Sugar wanasalia katika nafasi waliopo nafasi ya 7 wakiongeza alama na kufikisha jumla ya alama 36. Ulikuwa ni wakati wake Juma Bakari El Saad kinaanguka. Bwana we, tukajikumbushe namna ambavyo mabao yalivyofungwa katika mchezo wa jana ndani ya ardhi ya Tanzania. Nani atakwenda kumtambia mwenzie, lakini mchezo wa kwanza Mtibwa alishinda. Haya, Matthew Momanyi. Haya, Zabona Mayo. Momanyi! Haya, CCM Kirumba kumekucha. Anachukua mkuki, anauchoma. Matthew Momanyi Tegis
anawaweka mbele Pamba Jiji mapema tu, dakika 17 zimetosha, lakini ni uchovu na manyong'onyo kwa upande wa Mtibwa Sugar. Tizama, alikwenda kuchezewa ndivyo sio, kimwamuzi akasema ni game fair. Zabona Mayombe akaiweka ndani, lakini badala ya kucheza ndio asipoteze muda, ilikuwa kabla hajafungwa. Sasa hivi hamna kupoteza muda. Shomari Lawi kutoka Kigoma. Pangeni ukuta hapa. Konstantine Malime pia sogea. Maelekezo ya mlinda mlango yaheshimiwe. Haya, anainyanyua kule kadi kile, gonga kichwa, tosi kule, imejaa kambani. Imejaa kambani. Wakiendelea kutanua uongozi vijana wa Pamba Jiji. Konstantine Malime ilikuwa ni hekaheka. Matthew Momanyi, Chasiri na Haiman akaitandika ile, lakini umaridadi wa Konstantine Malime akaitoa ile. Haya, nafasi Momanyi. Matthew Momanyi anachukua tena mkuki. Zabona kama ataki ndo anaondoka. Zabona Mayombia ana assist inaweka ndani huku. Pambana Datus Peter na sikia maumivu, lakini Zabona Mayombia anaimwaga maji ndani. Matthew Momanyi, hadi trick ya pili kwenye msimu wa ligi kuu msimu huu. Hadi trick zinapatikana mwishoni. Hadi trick nyingine, Matthew Momanyi. Ni Matthew Tegis Momanyi akifunga hat-trick ya pili baada ya mtangazaji kinara kuwa nimeziachia hat-trick sasa, na watangazaji wengine nao waweze kutangaza hat-trick kwenye ligi yetu ya NBC Tanzania. Nimeziachia kaka. Ni kweli? Ulizishikilia? Nilizikumbatia, nilizifumbata. Sasa nimeziachia. Kwa mimi nakuuliza, kwa umeziachia mechi zinazosalia, kuna hat-trick nyingine au hatuzioni? Na unasema hii michezo iliyosalia unaziachia hat-trick nyingine shekhe? Kwa watu ninawapenda. Kuna list yako tawapa na unampa unayemtaka. Kwenye list yako yule bwana hawepo. Nani? Yule bwana yule. Kinaanguka yupo. Bwana gani? Yule wa timu moja hii timu zetu bwana hawepo. Yule hapa. Yule mwanangu. Siwezi yule hawepo. Bwana hat-trick ya pili ndio swali la msingi sana ambalo tunalizungumza. Hizi mbwembwe, mikogo na madoido, hebu tuachieni wenyewe. Twende kwenye swali la msingi wa Tanzania wanataka kufahamu. Matthew Momanyi amefunga mabao matatu jana. Na yalikuwa kama anafuatana. Dakika 12 kafungua bao la kwanza, 46 bao la pili, wastani wa dakika 2, baadaye 48 tena kafunga bao la tatu. Ni kama ambavyo Deo alizungumzia kwenye dakika za hatari zile za mchezo. Mwalimu wa Pamba, wachezaji wa Pamba ni kama wamekitafsiri kile ambacho kimetokea kwenye huo hatari. Lakini kwa Tegis, wakati tunaanza show tulikuwa tunazungumza hapa, tunasema amewakomboa sasa washambuliaji wengi sana wa eneo la kati. Tulikuwa tunatafuta hapa ligi kweli inaisha bila ya mtu kuwa na hat-trick, lakini Tegis Momanyi ametujibu hilo, na umekuwa ni mwendelezo wa kiwango bora amekuwa nacho hapa tangu ametoka Shabana. Amekuja kwenye dirisha dogo huyu kwenye msimu uliopita akifunga mabao 7 tu peke yake. Ilihitaji kuwa na mwendelezo, lakini sio kwa wote ambao watakuwa na mwendelezo, hasa kwenye kucheza timu yenye kariba kama ya Pamba. Inakuhitaji Zabona Mayombe huyu ambaye ametengeneza hat-trick ya assist kwenye michezo zaidi ya 5, 6 mpaka 10 amke kwenye huu ubora ambao watadeo kwa nazungumza. Huyu bwana kama angecheza kwenye timu nzuri na kubwa ambazo zinaweza kumprovide kwenye huo ubora, wachezaji ambao wanatengeneza mabao wanakuwa na uwezo wa kutengeneza mabao, huenda hii idadi ingezidi hapo. Kwa hiyo unamsifia zaidi Tegis mwenyewe. Kuna aina mabao ambao wanafunga, unasema yes, huyu ni mshambuliaji, huyu ni target man ambaye anaweza kufunga kwenye eneo hili. Lakini kwa bahati mbaya timu ambayo imekutana nayo Mtibwa kwa siku za hivi karibuni wamekuwa na huo ubora huu ambao tunaozungumza hapa, hasa kwenye eneo lao la nyuma. Hivi sasa jana nilikuwa nafanya homework ya kumtafuta bwana mmoja anaitwa Collins. Yule kwa muda mrefu alikuwa ana partner pamoja na Liawato, lakini kuna mabadiliko makubwa ambayo yametokea hapo, na anacheza Liawato kwa muda mrefu pamoja na Eliki Kiaruz ameingia hapo kwenye eneo hilo. Kwa hiyo
tayari Mtibwa kwenye eneo la nyuma imesheki hapo, lakini unakutana na timu ambayo ina ubora huo kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo Tegis amekutana, amekuwa kwenye form ya maisha yake hasa kwenye hii mechi, na bahati nzuri Pamba kwenye eneo lao la uwanja CCM Kirumba ndio base yao ya muda mrefu ya kuweza kupata matokeo kwenye michezo yote ambayo wamecheza 27 mpaka hivi sasa. Ni michezo miwili tu ambao wamepoteza, mechi ya Prisons ambayo tumezungumzia hapa na mechi dhidi ya Yanga ambao wamepoteza hapa. Kwa hiyo Tegis amekuwa na muendelezo huo, move kutoka kwenye mabao 7 mpaka mabao 11. Ndio pale narejea na kauli ya Francis Baraza, alikuwa anazungumza naye, anasema kwa anavyomfahamu ilikuwa ni jambo la muda la kumkumbusha aweze kuwa na kiwango hiki bora, na ameweza kudeliver kwenye hii mechi. Na anamfahamu kwa sababu amefanya naye kazi kule kabisa, na alikuwa anamwambia mimi, wewe nakujua hiki kiwango sio chako, pull up your socks, utakuwa bora zaidi. Nadhani ameanza kuichukua hiyo na ameprove hapa. Deotraf, ulizungumza wakati ule kama Matthew Tegis Momanyi. Lau kama angekuwa anacheza timu za Kariakoo, ukaizungumza Yanga, ukaizungumza Simba, ukaizungumza Azam FC, ukataja cream ya wachezaji. Hata timu za mikoani kama Singida ukizungumzia. Unaongeza na Singida kama Singida. Ngoja tuweke hapo na Singida. Singida kwa sababu ya quality ya wachezaji ambao wamekuwa nao. Unamuona Matthew Tegis Momanyi kwa msimu mzima anaweza akakupa 10+. Hii ni raundi ya 27. Ndio. Lakini nakukumbusha Tegis Momanyi amefunga mabao mfululizo katika michezo 4 dhidi ya KMC, dhidi ya Tanzania Prison, dhidi ya Simba na dhidi ya Mtibwa. Kwa ni michezo 4 mfululizo. Na hii mfululizo sisi washititi tunasema mtawalia. Ndivyo. Na katika umri wa miaka 22, ana miaka 22. Sasa unashangaa nini shaka? Wewe mimi mdogo wangu yani akinikuta nimkie Tegis. Na miaka mingi kweli nimempita Tegis. Naweza kama mdogo wako watatu huyo. Ndio. Kwa umri wako ninapokujua. Mdogo wangu Tegis. Maana naye kiudongo chako hiko kinakusaidia. Na kaudongo flying peke yako. Nikasura person huyo. Akiwa na umri wa miaka 22, ana wakati mrefu sana wa kujifunza. Ndio. Ana wakati mwingi sana wa kujua hili ni baya, hili ni zuri. Ndio. Na tayari ameshaanza kuonyesha na izoea ligi kwa sababu ni msimu wake wa pili. Msimu uliopita mabao 7. Ndio. Msimu ambao uko full ndo huu ambao tunazungumza wa pili. Ameweza kuonyesha kwamba akipata nafasi anaweza kukupa, akipata nafasi anaweza kukupa. Ndio mfungaji namba 2 kwenye ligi yetu sasa. Ndio mfungaji namba 2 kwenye ligi yetu. Na mwanzoni mwa msimu alikuwa hapati nafasi ya kwanza mara kwa mara. Alikuwa anaingia kipindi cha pili, lakini kila anapoingia na mmoja anaitwa Peter Lwasa yule. Peter Lwasa kila anapoingia anakupa, kila anapoingia anakupa. Hii michezo 4 mfululizo ni michezo ambayo unaona anapewa dakika nyingi, anaanza na anampa mwalimu faida ya magoli. Kitu pekee ambacho kinaweza kuwa special, Tegis Momanyi sio tu kwenye kufunga, kufunga tu magoli, lakini anaweza sana kuficha mpira na kusubiria wachezaji wenzake waweze kumkaribia. Na amekuwa mtulivu mno kwenye kufunga magoli. Kwa sababu hata ukitazama magoli ambayo anayafunga, kwa striker mwingine angekuwa na papara ya kushuti. Angalia dhidi ya Simba. Unakabwa na wachezaji wenye ubora mkubwa. Sawa, lakini alimselelesha Rushaini. Alimselelesha. Bila neno mseleleke. Ikawa kama ganda la ndizi. Kwa mshambuliaji mwingine unakabwa na Ismail Tule, unakabwa na Rushaini. Upo kwenye boksi, akili ya haraka ni kushuti. Yaani uwazi kusiji uholdi, ufinye, uchague sehemu upasie. Lakini Tegis aliweza kufanya hivyo. Alimchachawiza hiyo. Rusha ndani yake akachachawa. Akaserereka namna hii. Na mlinda mlango wake Kanja Kasali naye aliserereka naye pamoja. Ile wangeipata wananchi ndio imetokea kwenye mechi yao. Vijana nyie. Leo siku gani kwani? Ijumaa. Bana, tuondoke hapo tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari. Na tunafunga mjadala kwenye ligi kuu NBC Tanzania Bara. Tunaelekea kwenye maandalizi ya michuano ya CRDB Federation Cup, wakati macho na masikio na familia ya soka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania yakiwa jijini Arusha kusubiri mtanange wa mchezo wa nusu finali CRDB Federation Cup. Miamba Simba Sports Club
wao watakuwa kibaruani dhidi ya Mangu Shogo Ndima, timu ya Waling'ombe. Coastal Union ya Tanga jijini humo kumekuwa na harakati kemkem za maandalizi mwishoni kuelekea kwenye mchezo huo. Miamba hiyo itashuka kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha June 20 majira ya saa 9:30 alasiri kwa nia kucheza hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi amekita kambi hapo na amepita katika mitaa mbalimbali jijini humo kuzungumza na wafanyabiashara, lakini pia wasimamizi wa uwanja pamoja na uongozi wa chama cha soka mkoa wa Arusha ili kupata maoni yao, tathmini, lakini bila kusahau mtazamo wao kuhusu maandalizi pamoja na fursa ambazo zinaweza kujitokeza kuelekea kwenye mchezo huo. Huyu hapa Mvungi anapanda jukwani akiwa na taarifa kamili. Arusha imefunguka na inazidi kufunguka kupitia soka, na kumbuka mtanange unaofuata ni kombe la CRDB la shirikisho ambapo Simba watakutana na Coastal Union katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Sasa hapa ni katika mitaa ya jiji la Arusha, na miongoni mwa washirika muhimu hapa ni wafanya biashara ambao huwa wanakuja katika jirani kabisa na uwanja wa Sheikh Amri Abeid wakati mechi zikiwa zinaendelea kufanya biashara zao. Mambo vipi? Fresh. Hapa nazungumza na nani? Nazungumza na Julius Beda Kimario. Bwana Julius, hebu niambie namna ambavyo kama wafanyabiashara mnaona mnanufaika kutokana na hizi timu zinavyokuja kucheza hapa Arusha. Ni kwamba yani timu zikija hapa tunapata fursa ya kwamba tunaingiza, yani tukifanya biashara tunaingiza kipato kingi sana kupitia michezo zinazokuja hapa uwanjani kwetu. Hivi kwa mfano kama tuseme tukitarajia mchezo Simba dhidi ya Coast, wewe kwa biashara unayofanya huwa unaweza kukusanya kiasi gani? Mfano nikiingia hapo uwanjani naweza nikakusanya, yani hiyo ni faida tu labda 70,000 kwa kipato cha chini, saa nyingine 100,000 na 10,000. Mungu akisaidia tukipewa sana. Aisee, hongera sana. Asante bro. Asante. Hebu tuambie kama mashabiki mnapokeaje amsha au namna Arusha inavyofunguka kupitia hii michezo ya soka? Kwanza timu kama hizi kubwa zikija Arusha zinakuza Arusha. Mimi nadhani kuna watu hawajaonaga hao wachezaji. Kuna watu ni washamba. Sijawatukana lakini comrades. Kuna watu yani wanasikiaga timu mbalimbali kwenye TV. Lakini hapa sasa hivi wanaona kwa macho. Nadhani kwanza nyie mnaorusha vitu kama hivi, Mungu awabariki na niaweke maisha marefu sana. Maana kwanza nyie wenyewe mnawakuza au wachezaji, bila nyie hawakui. Mimi nimemaliza. Na wakati michezo hii ikiwa inashika hatamu katika jiji la Arusha, miongoni mwa wadau muhimu sana ambao wamekuwa wakitumika au kutumia fursa hii ya hizi timu zinazokuja hapa Arusha ni maafisa wasafirishaji, madereva bodaboda, watu wa huduma za usafiri ndani ya jiji la Arusha. Tusikie kwao wanaona vipi namna ambavyo fursa hii wameikamata na zinavyowanufaisha. Unaitwa nani ndugu yangu? Tazama kule. Anaitwa Bashiru Rashidi Mpwepwe. Mimi ni afisa usafirishaji. Tuko hapa stendi kubwa. Kwa upande wetu faida tunazopata kuna kwa mabadiliko ya kazi kidogo. Yaani timu zikija kunakuwa na mzunguko kidogo unaongezeka kwa upande wetu. Kwa hiyo zikija tunafaidika kwa hilo. Na hebu tuambie kwa siku unaweza ukafunga shingapi kipindi ambacho inakuwa ni kipindi cha maokoto? Kipindi cha maokoto tuseme 50, 40, 60. Inategemea na wewe mwenyewe unafanyaje kazi. Mzee, unaweza kufunga 60? Inawezekana. Maana mzunguko unakuwa mkubwa. Nachopenda kuambia Simba wajipange, sio kinyonge wakija hapa. Coast Union mnawaambia Simba wajipange? Mimi nawaambia wajipange, sio kinyonge. Coast hatujawahi kuwa wanyonge kiasi hicho, tulikuwa kwenye mashindano ya CRDB. Nadhani ulikuja hapa mwenyewe uliona Yanga alivyopata shida kipindi kile. Sasa sisi hatujawahi kuwa wanyonge kwenye makombe. Huku kwingine sawa, lakini hapa kwenye hili kombe la CRDB hawachomoi. Kwa majina naitwa Saidan Simba kutoka Arusha. Mimi ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club.
Mechi ya Jumamosi kwa kweli ni mechi ambayo tunahitaji ushindi, kwa sababu ni mechi ambayo tunahitaji kufika fainali ya kombe la CRDB Benki, kwa sababu ni moja kati ya makombe ambayo tumeyapoteza kwa miaka 4 na kombe ambalo tunalihitaji sana, kwa sababu tukiangalia kwenye ubingwa bado gepu ni pointi 2, kwa bado ngoma ni ngumu, lakini tunaamini kwenye CRDB Benki kwa sababu kombe ambalo tunalishindania wenyewe ni kombe ambalo sisi wenyewe tuna uhakika kwa kwenda kulichukua 100%, kwa sababu kombe ambalo liko kwenye miguu yetu wenyewe, kwamba tukiamua kupambana kwenye hilo ni kitu ambacho tunaweza kufanikiwa. Coastal Union ni timu ambayo haijawahi kuisumbua Simba, iwe Tanga, iwe Dar, iwe Arusha, popote kale. Wakati huu ambapo maandalizi kabambe kuelekea mtanange wa kombe la shirikisho la CRDB baina ya Simba Sports Club na Wagosti Coastal Union yakiendelea kupamba moto. Hapa katika dimba la Sheikh Amri Abeid napo nimepata wasaa wa kuzungumza na meneja wa uwanja akituelezea namna ambavyo wamejidhatiti katika kufanya maboresho makubwa katika eneo la kuchezea, vyumba vya kubadilishia nguo pamoja na maeneo ya majukwaa ambayo wa mashabiki na watazamaji wataketi kwa ajili ya kushuhudia mtanange huo. Lakini kando ya meneja pia nimepata nafasi ya kuzungumza na katibu wa chama cha soka mkoa wa Arusha ambaye pia ameelezea kama chama cha soka maandalizi kuelekea katika mtanange huu. Hali ya uwanja kuelekea mechi ya Coastal Union pamoja na Simba kwenye nusu finali ya CRDB inaendelea vizuri sana, na jana tulikuwa tuna ukaguzi kutoka bodi ya ligi, wamekuja kuangalia maandalizi na maendeleo yanaendeleaje ya uwanja, na wamekuta uwanja unaendelea vizuri. Tuliendelea na maandalizi baada ya kupata taarifa ile, na mpaka sasa maandalizi yetu ni mazuri sana. Maeneo mengi tumeyakava na kuhakikisha yanakuwa sawa kwa ajili ya kuweza kupokea huo mtanange na huo mtanange kuweza kuchezwa, tukianzia kwenye eneo la uwanja kwa kushirikiana na wamiliki wa kiwanja pamoja na shirikisho. Yako mengi ambayo tumefanya maboresho makubwa, na hayo tutayaona vile ambavyo uwanja uko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Lakini nje ya hayo, maeneo mengine yote kwa maana ya maeneo ya wadhamini wa shindano, kila kitu kiko sawa na tunaenda vizuri mpaka sasa, na tunatarajia siku ya Jumamosi uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid utafurika, kwa maana kwamba utajaza watu. Watoto wa mjini wanasema utatapika. Tunatarajia siku hiyo uwanja utatapika, na kwa sababu tumejiandaa vizuri, basi tunaamini mchezo ule unaenda kuwa mzuri sana na kuendelea kuweka heshima kwa mkoa wa Arusha kuwa sehemu ya mikoa michache sana ambayo imeendelea kuwa wenyeji wa mashindano haya ya shirikisho kwa misimu kadhaa ya karibuni. Kutoka Arusha, soka limefungua zaidi jiji hili la kaskazini mwa Tanzania, ambapo watu mashabiki wanafurahia burudani ya soka, lakini wafanya biashara nao wanafurahia fursa za kibiashara ambazo wanazipata kutokana na mwingiliano wa watu kutoka maeneo mbalimbali wanayokuja katika jiji hili kushuhudia mitanange ya soka. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha. Kutoka Geneva of Africa, Ramadhani Mvungi akihitimisha taarifa hiyo, na bila shaka amezungumza kwa uketo kama sio kuzungumza kwa kina, akifanya mahojiano na wamiliki wa uwanja, akifanya mahojiano na wafanya biashara, lakini pamoja na mashabiki mbalimbali ambao wanautazamia mchezo huu utakuwa ni mgumu kweli siku ya kesho. Waswahili wanasema uionapo habari zinduna haiko mbali. Baada ya kuitazama taarifa ya Simba Sports Club, tuelekee sasa jijini Mwanza. Chama cha soka mkoa wa Mwanza kimesema maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho CRDB kati ya Azam FC dhidi ya Wananchi Young Africans ambao unatarajiwa kuchezwa Juni 21 kwenye dimba la CCM Kirumba jijini humo yanaelekea ukingoni. Akizungumza na Azam Sports jijini humo, katibu wa chama hicho na msimamizi wa kituo cha Mwanza Charles Malongo amekwenda mbali zaidi na kusema kuwa tayari wamefanyia kazi mapendekezo ya maboresho yaliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, hususan kwenye eneo la kuchezea na vyumba vya kubadilishia mavazi, huku akihakikishia usalama mashabiki na wadau wa soka wanaotarajia kwenda kutazama mchezo huo. Tunakwenda Mwanza ana kwa ana na Innocent Eloise ambaye ametuandalia
taarifa hiyo. La CCM Kirumba jijini Mwanza, uwanja ambao unatarajia kupokea mchezo mzito, mchezo wa kombe la shirikisho CRDB Cup ambao unatarajiwa kuchezwa hapa siku ya Jumapili Juni 21 kati ya Azam FC dhidi ya Yanga. Nipo na katibu wa chama cha soka mkoa wa Mwanza. Yeye anatupitisha namna ambavyo maandalizi ya mchezo huu yanaendelea hapa. Tupo tunaendelea na maandalizi kwa maana mchezo wa nusu finali CRDB Bank Federation Cup ambapo unategemewa kuchezwa Juni 21 katika uwanja wa CCM Kirumba majira ya saa 9:30 alasiri. Maandalizi mpaka sasa yapo 88%. Nadhani tunaelekea kukamilisha ambayo yamebaki machache, kwa maana kwamba kuna wakaguzi wa TFF walifika hapa kupitia kurugenzi ya miundombinu kwa maana ya viwanja, waliweza kukagua uwanja na miundombinu yake. Kuna mambo ambayo walishauri ya kurekebisha, na shukuru Mungu mpaka sasa kwa asilimia kubwa tumesharekebisha. Kwanza kabisa pitch tulilazimika kuiweka level, lakini kukata nyasi katika level ya chini kabisa ili ziweze kuwekewa dawa na kuwekewa mbolea ziweze kukua upya, na hatimaye leo naona uwanja unaendelea vizuri. Lakini pia kulikuwa na ukarabati kwenye dressing room. Maelekezo yao yalikuwa lazima tuhakikishe kwamba zinakuwa dressing room za kisasa. Tayari tunaendelea na marekebisho hayo, wekaji wa kabati, ufungaji wa kabati na viti ndani ya dressing room pamoja na upakaji wa rangi. Hilo tayari limekwisha fanyika. Lakini pia baadhi ya marekebisho mengine yalikuwa magoli pamoja na scoreboard ambayo tayari magoli tushapaka rangi yako sawa sawa, na kinachoendelea sasa hivi ni umwagiliaji tu wa uwanja ili nyasi ziendelee kuwa katika hali iliyo sawa. Kwa hiyo sisi tunaendelea vizuri na tuko tayari kwa mchezo. Kwa maandalizi ambayo tumeshafikia mpaka sasa, Mwanza iko tayari, dimba la CCM Kirumba liko tayari kwa mchezo huu mkubwa. Hali ya usalama pengine, kwa sababu tunaamini kwamba kuna watu watatoka mbali kwa ajili ya kuja hapa, wageni watakuwa ni wengi katika jiji la Mwanza, tunaamini kwamba hoteli nyingi huenda zikapata wateja. Hali ya usalama katika mkoa huu, lakini hali ya usalama katika watu watakaoingia katika uwanja huu. Mwanza iko salama. Vyombo vya ulinzi na usalama vimekwisha jipanga kwa sababu baada ya kupokea barua au email kwamba sisi tunahodhi nusu finali kupitia ofisi ya mkoa wa Mwanza, vyombo vyake, kamanda wa polisi mkoa tayari walipokea maelekezo. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea. Nadhani kilichobaki sasa ni kikao cha mwisho cha ulinzi na usalama, lakini nikuhakikishie tu kwamba wadau na wapenzi wa soka watakuja jijini Mwanza, kwenye hoteli, kwenye uwanja na sehemu ambako watakuwa wanatumia vyombo vya usafiri. Vyombo vya ulinzi na usalama viko tayari, vimejipanga kuhakikisha kwamba wadau wanakuja salama, wanaangalia mechi salama, wanamaliza salama na kurudi walikotoka salama. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wote. Ni Charles Malongo huyo, katibu wa chama cha soka mkoa wa Mwanza. Kama ambavyo ametupitisha, hapa si mara ya kwanza uwanja wa CCM Kirumba kuchezwa nusu finali ya kombe la shirikisho, na mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2022 ambapo Simba na Yanga walikutana hapa, na Yanga aliondoka kifua mbele kwa goli la Feitoto ambaye safari hii wanakutana akiwa katika timu nyingine. Mimi ni Innocent Alois na hapa ni CCM Kirumba jijini Mwanza. Innocent Alois kutoka jijini Mwanza anasema unayo noti ya 1000 hapo, tazama kando, unauona mwamba Ndio bana, story hiyo ya Innocent Alois. Tunakwenda kutazama taarifa nyingine ambapo mashindano ya wazi ya mchezo wa tenis yanayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Jumamosi hii jijini Dodoma kwa kukutanisha zaidi ya wanamichezo 450 wa rika tofauti kutoka mikoa mbalimbali nchini kwa lengo la kuibua hamasa, kukuza vipaji na kuendeleza michezo nchini. George Mbara ametuandalia taarifa hiyo kutoka Dodoma. Mashindano hayo yatajumuisha walimu, maveterani na wachezaji wa tenis wa rika mbalimbali, yakiandaliwa na kituo cha michezo cha Katoto. Lengo ni kutangaza na kukuza mchezo huo kwa jamii. Na kwa sasa tuko watu wenye wanakuja mahali hapa watafika kama 450 wala wameconfirm, na mashindano haya itaanza tarehe 20 na 21. Mchezo wa tenis ni mchezo wa individual, so tumealika watu kutoka Arusha, tumealika watu kutoka Dar es Salaam,
tumealika watu kutoka Morogoro, na wote kama walimu analeta wachezaji wao na wengine wanakuja kama wazazi kucheza. Taratibu ya kusajili, kwa mtoto anajisajili na 1500, kwa watu wazima wanajisajili na 50,000. Na kujisajili, wengine watajisajili wanapofika hiyo siku. Kuelekea mashindano hayo, tayari wadau mbalimbali wamejitokeza kuunga mkono, huku akitoa wito kwa jamii kushiriki michezo, kwani hivi sasa ni sekta inayoajiri watu wengi, hasa vijana. Tumekuwa ni main sponsors katika event hii kwa sababu tunatambua mchango wa michezo katika afya, na tunatambua kwamba tukianza kuwakuza hawa watoto tokea wakiwa wadogo na kuwafundisha michezo mbalimbali ikiwemo tennis, watakuja kupata benefits mbalimbali kama vile afya pamoja na kujimarisha, na vile pia wanaweza wakapata opportunities kuenda kushiriki duniani. Nimevutiwa na michezo ya watoto, nikaamua kuwa support kwa kuwapa uniform, jezi za kuchezea kwa ajili ya kujiendeleza vipaji vyao. Baada ya kuona kinachofanyika katika hii ground hapa, nikaamua kwa support kwa jezi. George Bara, Azam Sports, Dodoma. Tumalize taarifa za nyumbani kwa kuangazia taarifa inahusiana na challenge ya siku 100 ya kuongeza chachu ya mazoezi. Vikundi mbalimbali vya michezo vinaarifiwa kuungana kuhamasisha mazoezi kupitia programu maalum ya challenge ya mbio za kilomita 5 kwa siku 100, ambapo ilianza tarehe 1 ya mwezi Mei, ikiwa sasa imetimiza siku 50. Chachu hiyo yenye lengo la kuongeza ustahimilivu, uthubutu na uvumilivu kwa washiriki imezidi kuimarisha washiriki hao, huku wakieleza kwa kiasi gani challenge hiyo ya siku 100 ina faida kede kwa afya. Mwaka jana walikuwa wamejisajili watu kama 150 hivi na walimaliza watu kama 73. Na mwaka huu walijisajili watu kama 285 hivi, na mpaka sasa hivi tunavyoongea siku ya 50 wako watu zaidi ya 150. Naam. Lengo la challenge hasa tuna kauli mbiu ambayo inasema commitment, discipline and consistency, yani nidhamu, udhibiti na utimamu. Kwamba mbali na kufanya mazoezi ya mwili kuwa fit, lakini na kusaidia kuamka mapema, kufuatilia mambo mengine kabisa ya maisha kwa ujumla. Ni waasi washiriki wote. Huwa tunaanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8 kila mwaka. Kwa hiyo ni wakaribishi washiriki wote, na ni kwa muda wa takriban miezi 3 inakwenda hii challenge siku 100. Ni wakaribishi washiriki wote wanapotaka kushiriki. Tukimaliza hii kwa mwakani mwezi wa 5, wanapotaka kushiriki basi wanione tu Balozi Mbunda, tuna group letu maalum, tutawajoin humo na wataweza kufanya hii challenge. Hii challenge inasaidia sana. Unajua ukiacha siku 1 ukienda kwenye baada ya siku 3 mwili hauimariki, lakini ukitoka kwenye mazoezi kila siku kilomita 5, hata kama ukiwa umechoka, ufanye zile 5 za kukimbia, za kutembea, za kufanya stretch kidogo, mradi unasogea mbele. Mimi naona wakina mama tutaenda mbali, afya zetu zitaimarika. Faida za hii za 100 challenge days ni kwamba tunamjengea mtu uwezo wa kufanya mazoezi bila kusimama. Na mazoezi unajua haya ni mazoezi yanayokimbiza magonjwa yasiyoambukiza. Kwa kitendo cha kumfanya mtu atokee, tunahamasisha siku hadi siku. Mtu akimaliza siku 100 tuna hakika hawezi kusimama, angalau hatopita wiki bila kufanya tena mazoezi. Kwa hiyo ni moja ya faida kubwa ambayo tunamjengea mtu. Tunatamani kwamba watu waendelee kuhamasishana katika kufanya mazoezi. Na tunavyoelekea kwamba kumaliza hizi siku 50, tunataka tuhamasishe watu zaidi kwamba mwakani katika ile season 3 ambayo inakuja, watu waweze kuwa wengi sana, waweze kutambua kwamba kupitia hii challenge inaweza kuhamasisha wao katika kuweza kufanya mazoezi ambayo ni yani kila siku wafanye mazoezi ambayo kwamba ni commitment, lakini pia katika commitment anajichallenge mwenyewe kwamba kujua kwamba mileage ambayo ataweza kukimbia. Miongoni mwa shughuli ambayo imekuwa ikifanyika kwa muda mrefu sasa, na miongoni mwa wale ambao binafsi mimi wananihamasisha, ni pamoja na bosi wangu Yahya Muhammad Kimaro. Yule bwana anakimbia, utafikiri vile ameahidiwa kitu gani sijui. Yaani wakati mwingine mpaka namwambia bosi sasa punguza sifa, anakimbia sana. Yaani mfano mimi najizungumzia nilikuwa kwenye nafasi yake, mimi kaka asingekimbia. Anakimbia yule bwana yule. Anafuta nini?
Anakimbia yule bwana. Acha bwana. Yule sio kashindana naye ndugu yangu. Shehe, mimi singekimbia mimi. Bosi haya. Ningekuwa mimi. Nakitafuta nini?